Must I do to see that smile? Nataka tuonge. Nikukosea. Kukosea. Besides, wewe ni rafiki yangu, mimi si rafiki yake. Ametupa baraka zake. Hapa si kuzuri sana. Twende kwingine. Paka mapepe wewe. Toa kucha zako. Mbona mimi naona uko tu sawa? Selina usinipigie simu. Kuna nini? Nelson yuko wapi? Amekwambia habari zozote kuhusu mkutano wetu? Tuongee baadaye, ni kubaya. Mbona unataka kuniosha? Selina, ni mimi. It's me. Ala, adui mkubwa kama wewe waogopa giza. Sasa nimekuzidi leo. Nani anaweza kuwa huko? Futa mashati yangu. Nimekupenda Selina. Kila ninapokutazama moyo wangu unajazwa na furaha. Haya mawingu yatapita. What is this? Huh? When I married you, I was looking for a wife, not a mother. Talk before I dump you like yesterday's fish. Ongea!